Visa vya dhuluma za kijinsia katika mtaa wa Majengo Mjini Kajiado vimeripotiwa kupungua baada ya mashirika mbalimbali kuzidisha hamasa katika jamii kuhusu umuhimu wa kukabiliana na dhuluma hizo. Hata hivyo, wadau wameelezea haja ya hamasa zaidi ili kuhakikisha kuwa wanawake na watoto ambao wamekuwa wakidhulumiwa wanalindwa. Warsha hii ya siku moja iliyoandaliwa mjini Kajiado ilikuwa kilele cha hamasa kwa jamii kuhusu haja ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia. Kwa mwaka mmoja sasa, shirika la Engage Jamii Initiative kwa ushirikiano na ubalozi ya Marekani limekita kambi Kajiado mjini kuendeleza mafunzo kwa makundi mbalimbali kuhusu mbinu za kupambana na dhuluma hizo. Hatimaye mafunzo hayo yanaonekana kuzaa matunda. Kulikuwa na cases nyingi sana za mambo ya dhuluma ya kijinsia. Lakini baada ya hili shirika kuja na kuweza kuelimisha jamii kuhusu dhulma za kijinsia, kuhusu sheria inavyosema kuhusu dhulma za kijinsia, kumekuwa na upungufu mkubwa sana wa hizo cases ambazo kwamba zimekuwa zikishuhudiwa mara kwa mara. Na kutoka hii mradi ianze, watu wameelimika mambo ya rights za watoto na dhuluma zimepungua. So meaning that people have started coming together, men and women, having conversation, having healthy debate and able to solve their issues without violence. Hata hivyo, kwa kipindi hicho swala la umaskini hasa katika mtaa wa Majengo limetajwa kuchangia pakubwa dhuluma hasa kwa watoto na wanawake, kwani wahusika wamekuwa wakitoa hongo ili kukwepa mikono ya sheria. Kwa hivyo tujaribu tu niwezekanavyo tuweze kuona vile umaskini malizike, kwa sababu kutoka maneno umaskini saa zingine unapata kwamba mtu ananyamaza kwa sababu anapatiwa pesa baada ya kudhulumika, ama unaona kwamba ananyanyaswa na kwa sababu yeye ni maskini anaogopa kuja mbele na kusema juu ya dhuluma hii. Mpaka wazee wanadhulumiwa, ambapo imekuwa ni vigumu sana kwa wazee kusema mambo ambayo inawafanyikia. Na japo warsha hii ya mwisho ilitumiwa kuangazia hatua zilizopigwa kuhimiza jamii kujiepusha na dhuluma za kijinsia, wadau wameeleza haja ya juhudi zaidi kuelimisha jamii. And we are happy that we have identified a few people that can help us in sustain this program in the community, since they have learned and they are able now to handle these cases in Kajiado. Tuweze kuungana, kuweze kupeleka ujumbe huu kwa kila mtu, waweze kusikia na waweze kujua, na kila mtu ajue haki yake, ili mtu akiwa ataweza kujua haki yake, basi hawezi kudhulumika. Na huko mashirika mbalimbali yakiendelea kueneza ujumbe wa kukomesha dhuluma za kijinsia katika jamii, wakazi wamehimizwa kupasa sauti endapo wanakabiliwa na dhuluma. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Kajiado.